mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni oriti atongoria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kwerekeria mayo mao arĩ gũtigĩrĩra mũtongoria wa bururi William Ruto nĩ akinyanĩria kĩoneki gĩake kũrĩ a Kenya. Augĩte atongoria matibatiĩ gwĩkĩrĩra ciĩgiĩ ũteti wa kũrigithatha mwaka wa 2032 amu naguo akiuga gũtirĩ ngurutano thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. There's no crisis meeting. What crisis? Hiyo mkutano ya UDA juzi rais akienda ngambo aliniagiza niite hiyo mkutano, when he was away nikaita to discuss our UDA matters, mambo ya uchaguzi na mambo ya chama yetu, because we must strengthen our party. So let nobody set an agenda for us. We have our agenda yetu ni ya kuunda chama yetu na kuifanya ikuwe na nguvu, so that we have a strong party. And UDA party is a party with an ideology. It's a party that we continue strengthening every day, so that we have a strong party with an ideology, and by is a the bottom up economic transformation of this great republic. Letu ni kujaribu kutimiza yale ahadi ambazo tulipeana, na ndio nataka kuchukua nafasi hii kuuliza viongozi wetu wote katika UDA, katika Kenya Kwanza, tutulize siasa hii. Siasa hakuna pahali itatupeleka. Wacha tufanye kazi kwanza, na viongozi wote tukianza na mimi, lengo letu na kitu ya maana ni kumsaidia Rais William Ruto afaulu na atimize ahadi zake kwa Wakenya. Sisi zote tuliungana kumfanyia campaign Rais William Ruto, tukampigia kura akafaulu akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na matumaini yetu tukimpigia kura ni afaulu. So the most important business of the day is this, to make sure that President William Ruto succeeds. Tukitigana na ishio, tuingire kaunti ya Nyeri kuria